baada ya Yanga kumsajili Alan Okello watakuwa wameumia sana, lakini sikuwa nimedhani wangeumia katika kiasi ambacho nimekisikia leo. Nilikuwa nahisi ni maumivu tu ya kawaida, lakini hili nilichokisikia leo ni kwamba hii sindano imekita penyewe. Maumivu ni makali kwa maana walianza kuzungumza kina Kisugu, wakazungumza kina Pasi Milioni, wakazungumza wanashabiki wengi wa timu yao. Leo wamekuja kuzungumza kiongozi wao. Ni ishara kwamba sindano ya Alan Okello imegusa penyewe. Ahmed ndugu yangu, alifikiri na sisi tutasubiri pongezi yake. Yaani Yanga ikae subiri Simba waipongeze. Hapana. Sisi wala tukua tunasubiri pongezi yao na sisi tutaendelea na ya kwetu. Na sio hilo tu. Amesema pia makombe sio mambo ya kipaumbele kwao. Si ndio bwana? Kasema hivyo kwa makombe sio kipaumbele chao, kama yapo tu. Basi ndo timu. Unajua kila timu ina malengo yake. Wewe rafiki yako. Wakati Yanga malengo yetu ni kushinda. Hapana sasa. Mambo hayo mimi siwezi kuzungumza tukiwa tuko wawili. Nazungumza ambayo amezungumza public kama haya kusema kama makombe sio kipaumbele chao. Chake pia umemuona kule Zanzibar akiwa na Singida. Si ndio? Ulimuona kwetu, kamuona pia na Singida. Kwa mwendelezo wake ndo huo. Endelea kumuona. Si ulimuona Yanga? Si ulimuona Singida? Huo ndo mwendelezo maarufu. Pema kabisa mmetoka Zanzibar Pemba, mko hapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu lakini pia ligi ya mabingwa. Tuambie hali ya kikosi ikoje? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo timu yetu imeanza mazoezi kwa pamoja kwenye pitch. Jana tulikuwa na session ya gym kwa baadhi ya wachezaji ambao hawakushiriki mchezo wa finali dhidi ya Azam Football Club kule Pemba. Na baada ya jana, leo kikosi chote na nyinyi waandishi ni mashahidi, mmefika hapa. Wachezaji wote wa Young African Sports Club wako hapa. Tunaanza maandalizi ya kuelekea mechi ya tarehe 19 dhidi ya Mashujaa. Baada ya hapo tutakuwa na mechi mbili za Champions League dhidi ya Al Ahly, na hizo ni mechi ambazo tumeziwekea akili kubwa kwa sasa hivi. Kwanza mechi ya ligi, pili mechi mbili za Champions League. Kwenye kambi yetu mchezaji ambaye ni majeruhi ni Edmund John peke yake. Ana shida kidogo tu na shida sio kubwa sana. Alipata knock kwenye nyama na anaendelea vizuri. Nafikiri mnaweza kumuona hapo. Anaendelea vizuri, kwa hiyo maana yake ndani ya siku chache naye atajoin kwenye mazoezi pamoja na wenzake. Kimsingi ni kwamba ukiondoa Edmund, wachezaji wote wako fiti. Clement Mzize huyo hapo, ameanza mazoezi na anaendelea vizuri. Alianza kule Zanzibar, Unguja, kaenda Pemba na sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo tuna imani kama alituambia daktari, mwishoni mwa mwezi wa kwanza au mwanzoni wa mwezi wa pili tunaweza kuanza kumtumia Clement Mzize kwenye pitch. Ali mmeshashusha taratibu mmoja. Ali mmeshashusha vyuma viwili vya uzito kweli kimataifa. Depu mmemtambulisha leo, lakini Alan Okello siku kadhaa nyuma. Mmeshamaliza usajili au shughuli bado inaendelea? Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepatiwa na mtendaji mkuu wa klabu yetu, zoezi la usajili bado linaendelea. Zoezi la usajili bado linaendelea kwa sababu niliuliza pia mimi swali leo kwamba ndio mwisho hapa kwa Depu. Viongozi wakaniambia bado kuna sajili nyingine zitaongezeka kwenye timu yetu. Lengo ni kuhakikisha tunaboresha timu. Unajua dirisha dogo ni unakwenda kuiboresha timu katika kila eneo ambalo mnatakiwa liongezewe nguvu. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo ripoti ya benchi la ufundi imeonyesha yanakwenda kuongezewa nguvu na usajili bado utaendelea kufanyika. Ali tujamuona Djigui Diarra. Diarra ameshaingia na amepewa off leo sababu ametua alfajiri ya leo. Kwa maana yake kesho atajoin kwenye program ya mazoezi pamoja na yuko hapa. Nimeona propaganda nani alianzisha ule Thabiti Zakaria. Kufungwa kuna mengi ndugu zangu. Mimi nilimuelewa Zaka, lakini Diarra ameingia alfajiri ya leo na kesho inshallah atakuwa hapa kwenye mazoezi na wenzake. Taarifa za kusema kwamba haitaki Yanga sio za ukweli. Taarifa za kufungwa Zaka hizo bana, kavurugwa siku sana, tafuta pa kutokea. Ndio maana kazungumza kadi, kazungumza penalty,
kamzungumza Diarra. Wewe mtu hata yupo kwenye mechi kamtaje, ndio uje kufungwa, kuna majaribio mengi. Kwa hiyo watu wamwelewe Zaka na hayo matatizo akiwa anafungwa. Ali mnawapiga watu chenga ya mwili. Tulisoma maandiko sana, Bala Conte, Dumbia wanatolewa kwa mkopo, lakini mpaka leo mnajiandaa mchezo wa ligi kuu. Tumeona hapa uwanjani. Kwanza unajua, ukiangalia idadi ya wachezaji wa kimataifa kwa kanuni ambayo tuko nayo, ni kweli Young African tuna wachezaji wengi wa kimataifa tofauti na kanuni ambavyo inaelekeza. Kanuni inasema tuwe na wachezaji 12, lakini sisi ukitazama tunao zaidi ya 12. Kwa hiyo wanachama huenda wakawa wanajiuliza hii imekuwaje, lakini watoe shaka, wako wachezaji ambao benchi letu la ufundi limetoa ripoti na tumepokea pia ofa kutoka vilabu mbalimbali. Jambo la kumhakikishia Hussein Masanza hayuko mchezaji hata mmoja hapa atakayempata. Nimeona amekuwa akijipa moyo, akijaribu kujifananisha na sisi, lakini ni mbingu na ardhi. Wachezaji wote ambao wataondoka dirisha hili dogo, ofa zao zimepatikana kutoka mbalimbali, kaskazini mwa Afrika huko, kusini mwa Afrika, lakini nyingine mpaka Europe. Tumepata ofa, timu nyingi ziko hitaji. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea, na ndani ya hizi siku 3 mpaka 5 inshallah tutakuwa tumeshatoa ripoti ya wachezaji gani wa kimataifa aidha wamenunuliwa au tumewatoa kwa mkopo. Kwenye michuano ya Mapinduzi tulimuona Maarufu Chakei. Mwendelezo wake ni upi ndani ya Young Africans? Maarufu Chakei pia umemuona kule Zanzibar akiwa na Singida, si ndio? Ulimuona kwetu, ukamuona pia na Singida. Kwa mwendelezo wake ndo huo. Endelea kumuona. Si ulimuona Yanga? Si ulimuona Singida? Huo ndo mwendelezo Maarufu Chakei. Mmeachana naye kumsajili au hamna tena mipango naye? Taratibu za Maarufu Chakei zilikuwa zinakwenda vizuri mpaka hapo ambako hivi ni kocha au meneja wanamuita wao? Meneja, yes. Taarifa ile ikatumwa na mtendaji mkuu wa klabu yao kwamba sisi tulikuwa tunamhitaji Maarufu Chakei kwa loan ya miezi 6, lakini baadaye wakatafuta wenzetu. Unajua kitu cha kuazima tena shehe huwezi kutamba nacho. Wakatafuta wenzetu, bwana kocha amekuja anamhitaji Maarufu Chakei arudi kwenye timu. Kwa hiyo mazungumzo yakafia pale pale na Maarufu Chakei akarudi kwenye timu yake. Kwa hiyo tunamtakia la kheri. Tulikuwa tunamhitaji ndio maana alikuja, lakini sasa hatakuwa tumemnunua. Tulimchoa mkopo na terms ziliruhusu wakiwa wanamhitaji wachukue mchezaji wao. Wamechukua mchezaji wao. Kwa hiyo ni jambo la kumtakia kila la kheri Maarufu Chakei aendelee kuperform huko Singida Black Stars. Mimi namaliza hii ya mwisho kwangu. Kuna mambo mawili ambayo yanawatatiza sana wapinzani wenu. Jambo la kwanza, comment nyingi wanahoji mbona mnawazidi sana kwenye usajili hasa baada ya kukamilisha deal na Anali Okello. Na issue ya mwisho jasusi ni kama ulitulia hivi, lakini leo umeamka tena na jasusi. Sawa. Kwanza hili la Alan Okello, ndugu zangu waandishi wa habari. Binafsi mimi nilikuwa najua kabisa watani zetu watakuwa wameumia sana. Nilikuwa najua kwamba baada ya kumsajili Alan Okello watakuwa wameumia sana, lakini sikuwa nimedhani wangeumia katika kiasi ambacho nimekisikia leo. Nilikuwa nahisi ni maumivu tu ya kawaida, lakini hili nilichokisikia leo ni kwamba hii sindano imekita penyewe. Maumivu ni makali kwa. Maana walianza kuzungumza kina Kisugu, wakazungumza kina Pasi Milioni, wakazungumza wanashabiki wengi wa timu yao. Leo wamekuja kuzungumza kiongozi wao. Ni ishara kwamba sindano ya Alan Okello imegusa penyewe. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zanguni. Hata wale Vipers walizungumza hili jambo. Walisema iko timu hapa Tanzania, jina hawakuitaja. Walisema iko timu hapa Tanzania ilipeleka ofa ya kumhitaji Alan Okello. Na walikuwa very strict kwamba Alan Okello anauzwa kwa hela hii. Kabakisha mkataba wake miezi 6 na anauzwa kwa hela hii. Iko timu hapa ikamfuata Alan Okello kuzungumza naye na ikawafuata Vipers, na watu waliotumwa kumfuata Alan Okello hivi karibuni waliomba mgao wa $200,000 kwamba tukilipa $200,000 na sisi tunaomba pasenti kidogo hapo. Waliomba. Iko timu Tanzania iliomba 10% kwa Vipers ili mpate kwamba mimi nimeenda kupambana, imetoka $200,000, ni $200,000 nikiileta hapa kosa na mimi mnanipa kidogo. Hao ni watu ambao walitoka hapa Dar es Salaam Tanzania wakamfuata Alan Okello Uganda. Sio mimi, ni Vipers wamesema kwamba sisi Yanga. Tena mbona waandishi mmeandika kwamba Yanga tumenunua kwa hela nyingi? Hapana. Yanga tumenunua kwa nusu ya hela ambayo wenzetu waliitoa wa hapa Tanzania. Kina nani wanajijua.
hili jiwe limekwenda gizani. Jamani, mnapozidiwa na Yanga ni kwenye 10% tu. Acheni kutuma watu wenye njaa kwenye haya madili. Tumeni watu very professional ambao wanajua interest za taasisi. Ukituma mtu mwenye njaa akafate mchezaji, ataanza kufikiria kwanza tumbo la. Kama huyu aliyetumwa kwa Okello akaomba 10%. Pale kwa viongozi wa Vipers wakamwambia wewe ni kiongozi wewe, na watu wanakuamini wewe ni kiongozi, unakuja kufuata 10% ya hili jambo. Mlango ule pale, kimbia, sio utoe, kimbia tusikuone tena hapa. Katolewa Nduki na Vipers ujua wanafuga mamumbo makubwa pale kwenye kempu yao. Ilibaki kidogo afunguliwe mamumbo akimbizwe. Jambo la hovyo kafanya, kaenda kutia aibu pale. Kwa hiyo ukweli ambao hamtakaa muusikie ukisema ndio huu. Mengine haya ni story. Hizo sio story za jasusi. Hili nalowaambia hapa ndio lenyewe. Iko timu Tanzania ilimfuata Alan Okello na waliotumwa waliomba 10%. Hapa juzi, wala sio muda mrefu, hapa juzi. Injinia akafika Uganda, akauliza, akaambiwa wewe una shilingi ngapi? Akasema mimi nina nusu ya hiyo hela, sina kitu. Akaambiwa wewe ni mtu mwadilifu, tunakupa huyu mchezaji kwa hela hii. Kwa sababu hujaomba hata 100. Kuna wenzako walikuja hapa wakaomba genchi. Tushikishie kidogo. Sio uaminifu. Njaa za watu zilizofanya wamkosa Okello. Kwa hiyo wakiwa wanaongea, mkisikia watu wanaongea kuhusu Alan Okello, waulizeni vizuri hao watu. Mmeshaacha njaa? Mkiwa mnaendekeza njaa, hakuna mchezaji utampata. Jamani, nimewapa si, lakini wako wengi. Na mimi nilipomchukua Okello, mlisikia nikiongea mimi? Nilikaa kimya, lakini nilikuwa najua tu hii sindano kuna mahala itaenda. Na alhamdulillah, maumivu tumeanza kuyasikia. Nikasema nyinyi hamfanyi scouting, mnaangalia wao wanamtaka nani? Mwenyekiti nani? Taja watu majina bwana, kama umesikiliza usinipe maswali ambayo mimi sielewi. Si ndio bwana? Mwenyekiti nani? Kasema nani? Murtaza Mangungu kasemaje? Hamfanyi scouting, mnaangalia wao wamempoint nani? Mnaenda kupita naye, mnaenda kuingilia kati kwenye madili yao. Unajua wachezaji wazuri wanaonekana na watu wote. Ni sawa na kuwa na mwanamke mzuri mtaani, kila mtu atamuona, si ndio bwana Sio kwamba hii mzuri anacheza mpira chumbani, anaonekana. Nani ambaye amfahamu Alan Okello? Kwa mfano, maki nimeona huyo uliyemtaja nani? Mwenyekiti wa timu wa bodi, mwenyekiti wa Simba, sawa. Huyo uliyemtaja huyo, nimemsikia anasema kwamba Yanga hatufanyi scout nzuri. Mnasubiri wao wapoint mchezaji sahihi. Nani katika nyie ambaye hamjui Alan Okello? Katika nyie anajulikana. Alan Okello kaanza kucheza mpira akiwa mdogo, miaka 16 KCCA. Sijui bwana, watu wanamuona akicheza mpira Alan Okello. Kwa hiyo mchezaji mzuri hachezi mpira wapi? Chumbani, anacheza uwanjani, kila mtu anamuona. Kwa hiyo ukisikia mtu anatoa hoja hiyo, ujue huyo mtu anataka kudanganya watu kwenye kushindwa kwake kumpata huyo mchezaji. Hakuna justification nyingine zaidi ya hiyo. Alan Okello alikuwa yuko Uganda hapo, katoka KCCA, kaenda zake Ulaya, karudi zake Vipers, yuko anaonekana, kacheza CHAN, kang'aa, kacheza AFCON, kacheza vizuri. Unayemhitaji timu kuboresha, utamwacha Alan Okello? Lazima utamfuata. Kwa hiyo kama wanasema sisi tunawatumia wao kuscout, mbona hatukumchukua Kitale? Kama kweli sisi tunawatumia wao kuscout, si ndio? Mbona hatukumchukua? Lakini kule kwamba 10%. Kuna mchezaji anaitwa Kitale. Kitale, mbona sisi tulifika pale Zambia tukamwacha? Ligundua ni mtoto wa THT yule. Jana kwanza kwa ubingwa sijakuona muda mrefu tangu umechukua ubingwa. Shukrani sana, lakini mimi nataka nifahamu tu maswali yangu mawili. La kwanza, yuko wapi Djigui Diarra? Nishajibu hapa kaka. Alafu sio Djigui Diarra. Inategemeana na sio pronounce. Sio Djigui kaka. Ni Djigui Diarra. Djigui ndo nini? Kubeti huko. Morogoro hapo. Kubeti huko. Nishajibu na swala la Diarra hapa, nimewaelezea wenzako ameingia alfajiri ya leo, safari ilikuwa ndefu. Unajua ametoka AFCON akaenda Mali, alafu akaenda France, alipoa kidogo muda wa kupumzika. Kwa ameingia alfajiri leo na mwalimu akampa siku ya leo kupumzika. Kesho inshallah mje
kama ratiba inatoka na train hapa pia mje, lakini hamtaingia, mtaishia nje. Kwa mtamuona kwa nje akiwa anapita, mtamuona Diarra. Semaji? Swali la pili, alikuwa maswali mawili au ndio hilo tu? Swali la pili lenyewe linachanganyana, lakini tuendelee. Issue ya jasusi hujagusa. Jasusi leo umeamka naye asubuhi sana jasusi. Jasusi bwana amerudi, alikuwa kidogo holiday, amerudi. Kumbe naye anataka holiday. Kufukuzwa kazi. Amna we. Alikuwa holiday. Kipindi la pili nimemwona Mohamed Dombia ambaye alikuwa anahusishwa kwenda kwa mkopo Singida, ambaye nyie mlikuwa mnamhusisha. Msitoe bwana. Mkasema Dombia amegoma kwenye vyanzo ambavyo vilitudanganya. Okay. Sasa tumemwona hapa kwenye mazoezi. Vyanzo visivyo na hofu ya Mungu. Na mimi nikakaa nikafikiria kitu kimoja, nikaona hapa kama wachezaji wa kimataifa wanakuwa wengi sasa, kama akiwa Mohamed Dombia. Huyu umechelewa jana. Alichelewa. Nijibu yote hapa. Unachukua material hapa. Hata sikiliza. Kama au ndo simu yako unataka tu upate? Nimeshalijelezea hilo mwanzoni. Nimeona taarifa Ahmed Ally anasema hawezi kuwapongeza kwa ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Labda mpongezane wenyewe. Unadhani ni kwamba imewauma ama? Sasa Ahmed ndugu yangu alifikiri na sisi tutasubiri pongezi yake, yaani Yanga ikae isubiri Simba waipongeze? Hapana, sisi wala tukua tunasubiri pongezi yao, na sisi tutaendelea na ya kwetu. Na sio hilo tu, amesema pia makombe sio mambo ya kipaumbele kwao, si ndio bwana? Kasema hivyo kwa makombe sio kipaumbele chao, kama yapo tu basi. Ndio timu, unaweka kila timu na malengo yake. Wewe rafiki yako, wakati Yanga malengo yetu ni kushinda. Hapana, sasa mambo hayo mimi siwezi kuzungumza tukiwa tuko wawili. Nazungumza ambayo amezungumza public kama haya, kusema kama kombe sio kipaumbele chao. Kwao ni agenda kama ilivyokuwa Mbeya Kwanza, ilivyokuwa timu yetu ya wapi kule, kikosi chetu kile cha Arusha, unaitwaje kile? TMA. TMA kule. Kila mtu na malengo yake. Kuna malengo wengine ya kubakia ligi kuu, kuna malengo wengine ya kucheza top 4, na kuna malengo ya Yanga kuchukua ubingwa. Kila mwana Yanga anatamani timu yake ichukue ubingwa. Hakuna mwana Yanga hata mmoja timu yake iende kwenye mashindano akwambia hili kombe sio kipaumbele, au sisi makombe sio kipaumbele chetu. Sisi Yanga tushavuka hizo level, na ndio maana tunawekeza nguvu kwenye kuchukua kila kombe inshallah. Kwenye matano mmebakisha matatu msimu kufikia target yenu msimu. Kwanza wewe unaruka swali. Ndugu zangu, ni kwanza niseme alhamdulillah, nchi toka imepata uhuru hakuna msemaji katika hizi idara za habari ambaye amebeba medali ya kila shindano Tanzania bara na visiwani ambalo timu zetu zimeshiriki. Mimi nilikuwa nimekosa kombe la Mapinduzi tu of nyumbani pale, lakini alhamdulillah juzi Abu Twalib Msheri kaipambania heshima yangu nikapata medali yangu. Kwa hiyo nimeweka rekodi. Nasibu, andika hii. Msio wanyonge, andikeni. Nimeweka rekodi, msubiri nitangulie. Maana mimi naishi sana mpaka nifike miaka 90. Ndio mniandike. Mapema hapa jana. Hakuna msemaji aliyepata medali ya kila kombe hapa Tanzania ukimwondoa Ally Kamwe. Nyota hiyo kaka. Hiyo nyota hiyo. Mimi ndio msemaji ambaye nimepata makombe mengi zaidi katika kipindi kifupi nilichofanya kazi. Alhamdulillah. Hayupo msemaji. Wewe mbona unanikatisha nikijisifia? Ali. Hayupo mwingine katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania aliyepata mafanikio hayo. Ni mimi peke yangu. Jamani, msubiri miaka 90 ifike, semeni. Semeni jamani, kale katoto ambako mlisema hakawezi kazi ndio kameweka rekodi. Nyota hiyo. Nyota hiyo. Watu walisema kwamba huyu mtoto hawezi kazi, nyota hiyo. Alhamdulillah. Nitaondoka mimi Yanga nikiwa nimefunga hiyo rekodi. Na sioni kama kuna kiumbe kingine kitakuja kusogelea hilo jambo. Sioni mimi hapa karibuni. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Masanza akapata medali yake moja ambayo Yanga hawakushiriki. Nani mwambia? Mashindano ambayo Yanga hayupo, hilo ni bonanza. Sasa amekuja kucheza mashindano hapa yeye na chukuchuku. Alafu kachukua ubingwa Masanza anasema na hivi na medali nyingi. Huseni. Alikuwa cheza bonanza lake lile. Karibu ndugu yangu. Ali tarehe 19 mna mchezo dhidi ya Mashujaa. Kwa 23 pia mtakiwa msafiri kwenda Misri kucheza na Al Ahly. Mmejipangaje mkabiliana na ratiba kama hii, lakini pia mnaondoka lini? Swali zuri, nilikuwa na ukatisha bahati mbaya tu ndugu yangu. Mbona swali zuri kabisa. Tuna mechi tarehe 19 dhidi ya Mashujaa, na mechi hii kanuni itachezwa hapa KMC Complex ambao ndio uwanja wa nyumbani wa Young African Sports Club. Baada ya hapo patakuwa pana siku moja ya recovery kutoka kwenye mechi. Mwenyezi Mungu atujalie kwa tupate matokeo mazuri kwenye mchezo huo.
Semeni basi amini jamani. Amin. Hata ili tukuliombea dua Yanga na Mashujaa mnakuwa wazito. Tunatuombea na Al Ahly kweli nyie. Tupate matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Baada ya hapo tarehe 21 tutasafiri kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania kuelekea Misri. Mechi inachezwa Alexandria, simeona haichezwi mjini pale, inachezwa Alexandria. Kwa hiyo tutaondoka tarehe 21 na uzuri tumepata ndege ya moja kwa moja kutoka hapa Tanzania mpaka Egypt. Kwa hiyo ni masaa kama 5 tu hivi tutakuwa tumefika, alafu tutafanya hiyo safari kidogo ya basi. Baada ya hapo tutakuwa na siku moja ya kufanya mazoezi, hiyo siku ya tarehe 21 tutakayofika, alafu tutafanya mazoezi mengine ambayo kaundu mazoezi ya mwisho tarehe 22, alafu tarehe 23 tutakwenda kucheza mechi. Kwa hiyo sisi tuko tayari na hilo jambo na ratiba yetu ndio iko hivyo. Ila kwa sasa hivi ni vyema wanayanga wakafahamu hizi mechi mbili hizi ni mechi zofuatana na zinaweza kuwa mechi muhimu kwenye hatima yetu ya kwenda hatua ya robo finali. Tuwekeni nguvu pamoja, tuiombee dua timu yetu na inshallah tutapata matokeo mazuri. Yanga sasa hivi niliwaambia wenzeni kule Zanzibar, Yanga ndio timu pekee Tanzania inayosafiri kwenda nchi ya Waarabu na Watanzania wakaomba dua kwa Mungu wajalie Yanga waende warudi salama na wapate ushindi huko. Ukaamini dua yao kweli na kwenda kusikilizwa. Lakini ziko timu nyingine zitaondoka hapa, zitakwenda kwenye mataifa ya Waarabu na Watanzania wataomba tu Mungu wajalie warudi salama hao. Basi Tarehe 21. Tarehe 21. Au ushaandika? Au uko chapu? Bado tumemaliza Basi nawashukuru sana bwana. Sasa hii interview ya bwana mdogo kama ambao mnahitaji. Ningenisubiri hapo.